Kwa takribani wiki tatu zilizopita, mashabiki wa Simba wamekuwa hawana raha kabisa. Kwanza migogoro klabuni kwao, na kitu kilichowatia hasira zaidi ni kitendo cha mpinzani wao Yanga kumsajili kipenzi chao kikubwa mshambuliaji Manuel Okwi na naodha na kiongozi wao uwanjani kwa miaka kumi, kipa Juma Kaseja. Lakini ilichukua dakika 90 tu za mchezo wa nani mtani jembe siku ya Jumamosi tarehe 21 Desemba kusahau machungu yote na kuwa na uhakika wa kumaliza mwaka kwa shangwe. Hii ni baada ya timu hiyo kuwapa zawadi ya Christmas na mwaka mpya mashabiki wake kwa kuitungua Yanga goli 3-1 katika mchezo huo. Wakati wachezaji wakiingia uwanjani kuanza mtanange huo, ni watu wachache waliipa nafasi Simba kuibuka na ushindi. Hata mwitiko kwa mashabiki wake haukuwa mzuri kama wa Yanga waliojazana maelfu kwa maelfu kuja kumchinja mnyama, ndoto ambayo haikutimia. Kipindi cha kwanza Yanga walianza kwa kujiamini. Haruna Niyonzima na Mrisho Ngasa walipeleka mashambulizi kwa nguvu katika lango la Simba. Simba wao walitulia na kucheza mpira wa pasi fupi fupi na mashambulizi ya kushtukiza. Katika dakika ya 13, Hamis Tambwe alianza kupeleka shangwe mtaa Msimbazi alipomalizia gonga safi ya wachezaji wa safu ya ushambuliaji ya Simba. Kocha wa Simba hakuwa mwenye subira pale mchezaji wake anapopoteza pasi mbili mfululizo. Ndio maana kipindi cha kwanza tu Saidi Ndemla na Henry Joseph wakatolewa, akaingia Ramadhan Chombo Redondo na Ramadhan Singano Messi. Ndio na ufundi wa Messi vilionekana kuwachanganya sana mabeki wa Yanga, ambapo katika dakika ya 41 David Luende uzalendo ulimshinda baada ya kumkwatua Singano katika eneo la hatari na muamuzi kuamuru ipigwe penalty. Hamis Tambwe hakufanya ajizi. Kufikia mapumziko, bashasha zikarudi katika nyuso za wanamsimbazi. Yale machungu ya rage na migogoro vikasauliwa kabisa. Wengine wakaanza kucheza ngoma, wengine mavuvuzera wakapuliza ili mradi shangwe tu. Huyu naye akamtukana mamba kabla hata hajavuka mto. Okwi leo yuko wapi? Afanye kazi hapo Okwi. Wanajangwani wakati huo waamini kilichotokea. Wachezaji wanalaumiana na mashabiki nyuso zimejaa fadhaa. Ile furaha ya Okwi na Kaseja ikatumbukia nyongo. Kila mtu akageuka kocha. Bila shaka shabiki huyu maarufu akajuta kuwa Masimba na kuja Yanga. Kipindi cha pili kilipoanza, kocha wa Yanga akamtoa Athman Idi Chuji, akaingia Hassan Dilunga, akamtoa Miskiza, akaingia Simon Msuva, na Didie Kavumbagu akampisha Emmanuel Okwi ili kuokoa meli ya MV Jangwani inayozama taratibu. Katika dakika ya 66, Juma Kaseja alijichanganya na kutaka kumpiga chenga Awadh Juma. Kilichotokea ni kitu ambacho atakijutia sana. Akicheza kwa mara ya kwanza mechi ya watani toka arejee Yanga, Juma Kaseja alionekana kama ametoa zawadi kwa timu aliyoitumikia kwa miaka 10. Hisia zake zilionesha wazi. Bila shaka dakika hii itaathiri muda wake wote atakaotumikia Yanga. Yondan, baada ya kuchoshwa na aibu anayopewa na Ramadhan Singano, aliamua kumaliza kazi na kujikuta akipewa kadi nyekundu. Na ili kuwasanifu mashabiki wa timu yake, akawarushia jezi ya Yanga na Msimbazi wakaichani ya mbali. Katika dakika za mwisho mwisho, Emmanuel Okwi akathibitisha ubora wake, akamaliza cross fupi ya Haruna Niyonzima, akaweza kuifunga timu yake ya zamani katika mchezo wa kwanza tu kukutana nayo.
mpaka muamuzi kutoka Zanzibar Ramadhani Ibada anapuliza kipenga cha mwisho Simba 3 Yanga 1. Wachezaji wa timu zote mbili walikuwa na haya ya kusema. The game we've won but it has been good. Yeah, we've played good. Only that today has been our day. But even Yanga on the other side, they've also played well. Only that we had luck today. So that's why we won. Naona kwa kawaida kwanza mimi mcheza mpira naumwa. Nilikuwa naona hii jipu hapa. Yaani ilituma kichwa chote naumwa kichwa. Kwa hiyo nilitumia nguvu sana kipindi cha kwanza, cha pili nikafanya jisikia vibaya mwenyewe. Game kingoma ilikuwa ngumu kwa kweli yani. Maana yake kwamba mechi iliyopita ndio kama tulitoa draw bila 3-3. Lakini sio juhudi zetu kutoka na Mwenyezi Mungu mwenyewe tukapanga leo tushinde. Ndio hivyo kama hivyo. Game ya leo ilikuwa ni nzuri kwa sababu tumeshinda. Pia nawashukuru wachezaji wenzangu, mwalimu, wana Simba wazidi kutusupport. Sio kwamba tumeshinda leo alafu tutakapofungwa tukimbia, hapana. Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo tushirikiane wote. Nadhani Simba tutaipeleka mbali zaidi. Okay, Yanga nimekuwa nikisikia mimi leo nimeiona na macho. Okay, si timu mbaya, ni vile tumefuata instructions za coach, vile tumekuwa tukitrain ingawa ni muda ni kidogo, nilikuja siku nne hapo nyuma. Lakini naona tuko sawa, tutaenda mbali tukiwa hivi na huyu coach. Jambo ndio kama hivyo, tumefungwa lakini tutarekebisha makosa. Kwanza ningependa kuwashukuru mashabiki wa Yanga Africans, japokuwa tumefungwa wamekuja kwa wingi sana, na washukuru sana, wametupa matumaini. Sisi hii game tumefungwa lakini sio mwisho wa dunia au sio mwisho wa mpira. Tunarudi tena kujipanga, wategemee na sisi tutajipanga vizuri, tutakuja kushinda game inayofuata. Na sisi hatuangalii sana Simba, tunaangalia ligi. Kwamba yamekuwa kama mazoezi kwa sababu kwamba tumeangalia wapi tumeharibikiwa, tutafanyia kazi mazoezini ili tufanye vizuri mechi za ligi. Sisi tulikuwa tunajua tokea mwanzo, acha waseme tunaelewa tunachokifanya. Tumeziba yale mapengo yote ambayo tulikuwa tunajua na matatizo nayo na mwenyewe umeona. Baada ya ushindi mfululizo wa Yanga nje ya uwanja, hatimaye wekundu wa Msimbazi wameibuka wababe ndani ya uwanja. Swali la kujiuliza, je, ushindi huu utawasaulisha mashabiki hao hasira zao juu ya mwenyekiti wao Ismail Aden Rage?